leo hafanya video, hashukuria zenje mazahatu nizolifanya hao, hambao risaidie uwatabi hao, au kaya yeye, kati harumatabu dene mrumshe no wana, wala kwa tu ujila umu, kwa tu ujito, kwa tina problem, wawalungwa faranti. Haizo aworishie mesaji, yabo umsadara kanzari umnika, yabo rizia, najuanga la zinduwa, nga sinahazi zinduwa jitufanya, nga sinamayatima, nga sinawazirewa, nga sinawawade, nga sinamisiri, nga sinamnyumba za mayatima riwa hao, hizo nga rajuru mima pesa. Mimi tuwa iti tuwa 5,000 euro leo. Mimi fundi jibili tuwa iti tuwa 5,000 euro, wanroa eri darasa watuwe 5,000, rifanye 10,000 euro, riwanik. Iliwa abu weduka wa mjini na moroni, shaa emwingi, hashukuri amba alhamdulillahi, amba kabati tabu, katina tabu, raire mrumshe, raire wana, ungo normali, kabata na mushkila. Aizo, ya boti kanzani mambiyo nukabu, ni hadisi ya fundiyo, ya bori sarizie hadisi ya fundi, narujuhende lia zenje mazahatu rifanyao, inshallah utaala, karna ujua reforce, sirifanyo usilamu, nubina adamu, ne solidarite ya hatu, karna ujua reforce mru, si usaidia wanruwe njiha na nrongo, si ufanya zenje maye haonokana, katina problem, kudoshinda, angaleza barizahe, rikontinye rume saidia, uwanrika undo risaidia yao. Aizo, abasanga mjuhuja uharimwa le suala, chatika nani mwambia le suala iluka, ya bori sarizia, ya wala 5,000 euro ya hangu mimi na wahina atowa leo, mjordinde jezo poshoni. Ula mna 5,000, mjordinde jezo poshoni, na me, salamu alaikum, mesuye posho, de fundi Jibril, rentre enro, ula mna 5,000, wata sinajuha leo na, nabeza na paramwali mugashi, ukale wati vezeti paramwali mugashi, wasubuhi, gashi, ya, Abderrahmane, na mprepare nje mwende mjini tiho mwende mwabehema pesa 10,000 euro tizo, ya 5,000 euro ndo wanazo na erdarasa wajoka wajoko participe, mimi nga mtowa 5,000 euro, hiyo de participasyo ya hangu wakawo fundi wadini, hamanda ya siso ntipia, jenamuna rafanyo sukula, zaimu na nyasi funda burukana, jenamuna rafanyo, zinji sufanya, mimi tuwa iti towa 5,000 euro ya hangu mimi, wamichele ugo tasi. Shabo, alhamdulillahi maudu wa subuhi ya mdurudinda jezi wa mna 5,000 wa hangu njento poshoni. Na mimi ya mdurudinda njento poshoni, nito mna poshoni, kuchikamila wa poshoni. Lafunambi erdarasa 5,000 ya hawabidi watowe, waridiwa yangalie rifanya nrongo nje mazinro aji, insha Allah, rangale zinro ajiri saidi, abasa nga mjo harumwele suala riluzise, yonde zihabar na kombia nukana, ritia zenieza hatu, rikanza rifanya soldashe, imaranyasi, haoneso kama shalahu yeye katsarama mushkila katutabiha leinu wana ngu harimu akheri na baraka mashallahu na rendele usaidia uwanraji kawondua tabiha. Aizo ya bori shilia zihabari eza khabari. She kada mimi funde jibri, kada mi ametuwa mbia rengi, kada mi ametuwa katuwa mbia rengi. Bofa na rendele kesto, she kada mi funde jibrilu, ikahanu zisa konsai mimi, tujuwa mbia rengi. Mbia rengi, ukakumuri huma hala walo tabu. Mrebala mnariyaliwa mbele wangu ujo hisa rimantunga vyao. Ujo hisa. Na eka hisa kumori humru kawono mru ya tsenge la mru. Yabasa mwanu wajoti na mre kuruaji. Mashallah imani kuruaji. Gawena imani husubiria mashallah hukinaya. Wajomti nefijo imani bufundi imani. Sheka mru harejeyo wa simbi ngu sufre. Wanro pia mru kawono. Yende kwenye hangu mene. Ekanda mimi imituzisiwa. Ikafunda nuzisa tijomombi yokabu fukurengi. Renge mna 10,000. Bayo kujame ya kabati mbria wa meya kujenda watahamria ume. Yabu kujaparwa naibu wala kujaparwa naibu. Iyo solidarite. Mimi ekanda mii. Atujamba iyo hamba solidarite. Yabu kujaparwa naibu wala kujapatwa haibu wala kujaparwa naibu. Shawa undo wanani huo islamu walo faranta. Waonesa u solidarite. Wawatolo faranta warejei. Ukaizo jojwazi wa hundre. Waonesa solidarite. Ujobu amba hazi njini. Yodo imani nisa. Mime kada mitu jambeke li. Sha mtujua amba alhamdulillah ingu shukurio. Yabori renge idea. Hake sha mimi jibijibu. Mimi jibijibu kashi. Ekada mii. Tujamba alhamdulillah maraba menji. Njajo kubala unadu nambi ukabu. Mashallah unga wana imani bufundi. Mashallah. Yabunga wana takua. Takua. Wakomoronga mwajuo. Mwajuo rahane kiemba na tiaidi. Wakomori. Wawauti na mrufijo wa urimi wa himila mru wa urema koti. Ikaze probolo mwizi jawoto hula wawo kwa huji. Ewangabi walo prizo wafungwa waka urema makoti hunu na utini wa. Nani? Engaonda hu. Enga mwisho mriye wafumbua. Ewa kwa jawadi waza. Mimi fundi Jibrilu wakomoringa mwajura hane kiembaidu. Wallahi lazim.
yemantalite wako moringa mwijoro hane kiemba inja. Fundi ya mwijoro hane kiemba inja. Ewa nga viwalo prizo, wandu waka unodo watini yele fitu, oh, emruda nyi, oh, emruda we, oh, emruda we, oh, namje, oh, namfenja. Ya basa walomo prizo ngoda, kabati mburu ulona haja, wadaza ngo hama kwa japaro waona. Ngo hama kwa tu, hatembe mburu ya hularanzi, zefamizaha mwa sufre, wotu hambe mburu wabesho prizo. Henu siku, wale wandu kwa tu waona. Ukarua unjile mapesa wadowe reda huu. Eze tabu zilo prizo wanzo walebo tasi, walebo masiku na prizo. Mzadze ya le ya pishemulo prizo. Izo tabu ze famiza hau ndo waba kuharmaze su Francisco. Ze famiza hau waba kineze tabu hizo za upasha hula na ulekeza. Wamesho wananya walomo prizo. Wala walota lefijo. Pia wadaza walala wenzao. Hile namna wakomori. Wajusi za mruko mkwani povu la koka. Wajusi mruko povu la koka. Basi wakati yu hundwa ni problemu wa hula wa 5 kilometri. Aizo yore dele suala hilo satiliranti, reishukuria ze fikri mwananyasi fundi rirenge ze habari, ya rambi yosu kwa leo kana hajiliwa shukuria ne ide irdarasa, sha ngabu wenji wa tabi hao riwasaidi ya wawo hakuu, haukai katu tabiha, rishilia, sha mimi tsaba mimi funde Jibril, ekanda ya mii, enamna njua wa wakomori, atijorengemu na dimil ero, ekati ninkiwa ngami harima problemu, ekati njarima problemu, menja jona haya, ekati njarima problemu, tisho wa islamu wawo nikao mil dimil ero, izo tijorenga, njadwe ishila wanro lomba funambi, ya wawo fundi imani, ya wawo takuwa, ya wawo cha ukuraji, kuraji, au kama ude kangamtsula mbahindu kwa nahunza, woto la wa definitive, Komori yunga rejuwao, mruto ujaiho haba na mna rialahi miliwentu wa mwando, mruati niwe fijo, eke mna rialahisa. Mruka hundu mru ya pata mru mapesa. Mruka hundu mru ya angalia mru. Mru arde andiso kreve. Mru andiso para faranta ze famino wana, wawezewe re mru. Ngarujula na ukomori. Mru ya heda jisizwa, je vie. Mru arge mapesa towao, je vie. Mru ajuniswa, mru ajuniswa makurunundu, je vie. Baseka ya hisa. Wala basi, mdu ngu sufri ngu tulenga telefoni ngu paropari na marisa ya parefami ya mdu. Bwomu abeza, mdu rikidosa yro iho. Bwomu abeza, wala wandu waka uloti na mdu ya pompi na fijo. Woto la wa mdu, direct, definitive. Wakwa kanaja na mdu. Ayuzo yuko moringa mwejuondo. Ya wame tika hamba homo nenia, nusila, mukana, rishia. Ye izofundia hamba, rekubali, rizia. Ngarju usaidi ya nrongo zinroaja, mdu rengemi na sakimila wangu ntroposhoni. Yewa heri darasangu jofanya nrongo zinroaji, rishia. Shatika anza nambio, ekakani uzisa mimi. Mimi, tijuamba, renga, utishilie mirongo ya ho wandru. Bawa wentua vile kamru katina nrongongo wajuka usha mru watesha ye mru. Siloka wajibie, watesha ye mru tene ntua vile. Wakumori ngarjula na, watotina mru sebo, ntua vile warende mru tihindru, wafanyama uko wajimru. Fundi ngamuzi sole suala ili rijwa uangali ya buwa tukufu ngaruzi sawele kestio buwa tukufu mjuni sami. Naruzi sole suala buwa tukufu. Yele suala ndali, le suala ndali ina. Zabari hindi ni na mwishele suala ba ngaruzi sawa. Ejo jibu ngujonikiwa ye. Mwofun jibu na udojo jibu arumeze komantiri ya bu. Udojo unere prive. Kabati mshikila, kujua une reprive, kabati mshikila, kujua une reprive, kujua uwe haru maza komantera, mjua uwe haru maza komantera nangali. Ile suala, zabari hindi ni woko mbere, na mwanawe mbere na chenye mbere. Inu mbere, yamba bag, ile suala, bag. Zabari hindi ni mtume Sulaimana, ya kana mbere, ya tia, ya duhambwa khatamu, yuhambwa khatamu Sulaimana, ikawa ya mbere hiyo ndi ya kaneze ni ujuza za mtume Sulaimana, ya kaudo gide ye majini, yende sawa upepo, yerongoze zinyama, yembere yundi ya kanaze sekre. Ezinu sekre ndini za kuhari mwembere, ya mtume Sulaiman. Ishiano le suala. Ilo suala zima changilona, nravu zinji. Zabari hindini, mtume Sulaiman. Yembere ya mtume Sulaiman. Khatam, hakana mbere. Wokwe mbere hiyo, yekamru mruaji haipari sahatia, hatojoka mfaume dunia niva. Yewa, yembere ya mtume Sulaiman. Haina mru ya juu iparisa. Ikada uwa mzaza iparisa hutia. Ye majini watu joja wake kontinimweze amriza. Yewa. Upepo uje. Udoka kontinimweze amriza. Ye majini. Pia. Neze nyunyi. Ufaume wa mtume Suleimani. Utojona uje uhukelentisi. Heni sawa juu parisa yembere. Ya mtume Suleimani hutia. Ababa. Utojona ye majini wa jaze. Pia. Ula ufaume ula uhujilia. Yembere hiyo. Alafule suala ngilo. Yembere ya mtume Suleimani. Le bague du prophète Suleimani. Ya kanaze ni ujuza, ya kahendesa wa upepo, ne majini, ezinu sekre hindrini za kuhari mwembere. Dole suala,
Kheli sekre ezinu miujuza hindiri za kuharimu embero ya mtume Suleimani. Monsi. Mbili. Yema suala menchi. Lo suala timachangilo na puwe. Zati munu nenta. Mbili. Eza bari hindiri ni mtume Muhammad Salam ya doti ya mbere harumu mhono wa hai. E haka utiye mbere ye druati aunde goshi. Kwa yema suala maili alo wati. Zabari hindi ni mtume Salam ya doti ya mbere harumu mhono wa hai. Mtume doti ya mbere. Harumu hadithi ya mtume. Ilo harumu muslim mtume hadoti ya mbere. He. Alafuna suala ngilo wati. Ye zabari mtume ya doti ya mbere uharimu mhono wa hai. E hadoti ya yemendruati aunde mengoshi. Suala. Mtume hazabari adoti ya mbere ba. Eza bari ndini e hadoti ya mendruati au mengoshi. Kat, e mbere ya mtume haka haya nzika hindi. Mtume haka nzika nrongo harimu mbere ya. E mbere ya mtume, back the prophet, ile krikuwa. E haka haya nzika hindi ne mbere ya mtume. Yesu ala. Abo yin sarja numero kat. Puwa ya mwisu. Eza bari hindini, ye masohabe wa mtume. Wonti pia owenji. Abu Bakr Siddiq, Umar, Uthman Ali, wansi pia ni mbriya kauti ya mbere. Zabari hindi. Einu sekre hindi ni akaya wakaudoti ya mbere. Suala tilo. Einu pwe ya mwisu. Zabari hindi ni ema sohaba wa mtume. Yekinao Abu Bakr Siddiq akati ya mbere. Umar akati ya mbere. Uthman hati ya mbere. Ali hati ya mbere. Nema sohaba wadunga. E zabari hindi ni ema sohaba wadoti ya mbere. Nema imamu wawa neba waka wati ya mbele. Yesa kirengiyo hindi. Na mdambi zabarindi. Imamu Abu Hanifa hakati ya mbele. Imamu Maliki hakana mbele hati umuhononi. Imamu Shafi hakana mbele hati umuhononi. Imamu Ahmadi hakana mbele hati umuhononi. Nesu alangilo ya. Eza barindi nye ema sohaba wa mtume. Nema imamu waka udoti ya mbele. Yenga bo sekre hindi ni yabo imano wa nropia waka uti ya mbele. Harumu mhono. Le suala ndilo. Awavasa, ejo jibu ya masuala yao. Hatanganya, gujo nikiwaze 2,000 euro. Fundi towe fatia. Kamujo towe fatia. Shanga mrejezondo le suala. Eka ujibu ya masuala yao, ya ukati menji. Ya watu mpaka wende, wawane mesuye Google, utinje Google, ujitabish. Ya watu wajifikiria, wangalari mwedini. Uzise hadithi za mtume au jambo ndo shindo parisele suali yakili ya honeze hadithi wa isoma nizo wajuka batu ujibu aizo yoti mpaka ujitabishi amrajezole suala purukua le profete sile Suleimana yembere ya hae zabarindi ni woku mtume Suleimana kati yembere yembere yuyo hambu khatamu Suleimana de ya kawabali ya ufaume yembere yuyo ikahende semajini na upepo na izopia embere yu ikana ni ujuza yu hambu khatamu Suleimani eze ni ujuza za kuharimu embere yu hindi deze ni ujuza za kuharimu embere ya mtume Suleimani yatia ya kahendisema jini na upepo na izopia embere yu yu mirakli za loha Mungu shahaja ina uke embere yu ikana ze ni ujuza mrujua Mungu de ufanyo shahaja uja ina kadongo fulani de ulo na ze ni ujuza Ngabo miujuza ya mbuda, mtume Musa kana mbuda, wa mbuda ufanyo, shaya mbuda, yaka udorema, yepasua, ya mbuda, yaka uhanyoha, haiso, wa mbuda ufanyo, tujo shanga. Wati, mbuda ufanyo, shahaja ila uka embe nrilando ilona eni ujuza. Ya mbuda, ilona eni ujuza. Lesu alala mdilo, mtume Suleimana, zabarindi nivo kwe mbere ya hage, ikana ni ujuza hindrini, yaka hendisa imajini na upepo, hembere iyo, izini miujuza hindini za kuharima mbere ya mtume Suleimana. Yavili, Zabari hindi ni mtume alayhi salatu wa mtume wa hatu mahasalam ya kauti ya mbere ba. Mtume mahasalam arumazi hadithi mtume hakauti ya mbere. Umuhono arumesha haya hakauti ya mbere. E zabari hindi ni mtume Muhammad ya kauti ya mbere ba umuhono. E hakauti ya mendruati au mengosh. Yesu alanguli hapo. E zabari hindi ni mtume ya kauti ya mbere. E hakauti ya umuhono ndawu. Ya mbere ya mtume adoti ya mengoshi au nde mendruati. Adoti ya mendruati au nde mengoshi. Yesu alanguli. Yesu ala ya rabu, zabari hindi nivu kwema sohaba wa mtume, yekina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, wakauti ya mbere vao. Yesu ala yani, ye mbere ya mtume Muhammad, hakaha ya nzika hindi. Ye mbere ya mtume, hakaha nzika hindi, nuharumembere ya. Suala la mwiso, zabari hindi nivu kwema imamu vao,
ikina imamu Abu Hanifa na imamu Maliki na imamu wao wakauti ya mbere eza barihindi inga bose krahindini eza barihindi ni mtume ni masohaba ni maimamu wakauti ya mbere za barihindini bahe mtume Suleimana ya mbere yake akana miujuza akawendese majini no pepo na hizo pia inga bose krahindini ilo ndile suala inshallah bon chance nguna mnikene bahati mnikene chance nguna mnikene bahati mnikene ye chance imasuala mane yao 5 4 questions mriashinda yanzihe ya jibundo ya jarambi yukana mtuma kauti ya mbere yemegosha ume droati ni maana kauti ya mbere rongo fulani ni masahaba bawe maana wa kauti ya rongo fulani na mtume Suleimana ye mbere yake ya kauti ya maana rongo fulani na zenujuza za kuharimwe mbere hiyo rongo fulani kauri jibu ngojo nikiwaze 2000 euro inshallah taala katungo torerea rihureye uje utangaze ukausahu ninkiwa ngasina ntsiku ntsano za kamili za recherche rangule wa dimanche jusqu'à jeudi vendredi le wa dimanche jusqu'à jeudi vendredi namfanyeze recherche mria meze ya jue ya jibu ili jue jonikiwa le kado ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقضي حوائجنا اللهم يسر لنا أمورنا افتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هوتمزي إلي وتكفنزي حينما ركاو جوكانزا يا جهر وعمرة omwezi wa utu au omwezi wa desembre lazima ya enregistrer nguda basa au kasingra ndisa ureserve zeleteli makana madina karibu ni alkaaba ikamrua mizate mezi yo ija kana kunda plasi ya heizo kujenda bekwa rumu agency zinwaji ya juka hule ni alkaaba ya ke hule na msiri wa mtu aizo ngamtangazo hiyo haina mrikao kujokanza ya joharima omra wa he vacances ya utu yonde vacances faransa uka vacances ngajoka ulahiki bagage na bagage ya wandu na grupu za wandu wajoko fanya umra utu ikawa mjoka uka madina na makani wa lahiki riwafanyile zenrongora nguda bahari wa prepare ngabu wajoka kuja december hizo ngamchulizo haina mrujo kanza jaru mwa umra wa homezi wa utu lazima njulize nguda baha zenongozi ke preranzi baha zenongoza ndiso fanywa nguda baha ye carte ye carnet he vaccination si ya corona ya corona yabake tudouzi sio mala yokabake tuna mushkila corona de vaccination ya ho umra ne heji carnet ya veri ili ni mwambie mahala bibi endea fanye na kabula endea fanye carnet fulani endea tsaye mafoto ili ni mwambie zenongo ya pezea tsaye na kabula o umra utu ani 1500 euro bas umra utu 1500 euro bas. E Ramadhani dekoka 2000 euro. Umwezi wa Ramadhani, umra ikamdunge Faransa yuka 2000 euro. Ngabu agensi ufanya 2200 euro. Shasi isi, zewanro hatu yotoka ya 1500 euro mwezi mruaji. Utu gejoka 1500 euro. December 1500 euro. Yawe biye ngio yaro 1500 euro. Ye biye, ye leteli, ye mabisi. Omzungulio mahala pia ujoka uzungusiwa. Wota sipeti dejenenka li ule ujaze ujibiwe ujaze mba. Izo pia ngizo harimwa 1500 euro. Ikangwa mzo hule zindu za haho bo jionizo za haho zindu wadisha botasi. Wojolata ukure uzunguso mahala wanzao. Ulalo uzungusiwa 1500 euro. Shomwezo wa Ramadhani ndiyo koka ya 2000 euro. Yawe hizo lezi khabari. Eni mduka kutoka nza aje. Hayizo abasa inu waruhusu. Mwanamisha ya tuwasuli 45 waruhusu zenzia mdungu jojua hende abasa. Ewa. Sariwe relezi wa zenzia ukabasa. Kabo zenafasa jojua rifanye. Mrende umra. Memu mwanamisha katina 45 jojua hende. Zo pia ewa. Sari mbilo wa sari juliziwa kabati mushkila. Gardo ujua mwanamisha bakuka datimizi 40. Memu ngena 30. Zenafasa ingizo zofanya. Ili ashindi ya dungo wa mru yende harimwa umra. Izo sarjulizi wanema dhamana ukana ikangabu wandu walo na 30 memu 30 memu 25 memu ani kajadunga na mjomba haya utijindini wasawabu wanzia zinjema ukanga joju wendo facilito wandu wanzo wende warijuli zena mna rujoka ulo fanya inshallah utaala memu mdunga na 30 ulo jua wende timpaka gawe na 45 u 40 memu 30 ulo jua wende mwanamishi wa 30 izo pia warijuli za izo yoheri yobaraka inshallah utaala aizo tikanzani mwambie nukana mbatu shambo kange na 30 unge na no kabati mushkila memu gawe na 30 memu 25 zenzi yangi zo zofanya uje wende wende wa tufi alikaba aizo yende na mna kanzani julize eza heheji wanroa hatu watoka ujarimwa ya grupo ya hatu
wakwati wenji ngarjo wa paramaudu rihadisi ili wabeza wadoji programe za ndongoza hao yeheji zi ajansingwa libisao ndongoza 5000 euro na 5600 shasi isi o wanroa hatu wa ubungu zizo wanroa hangu haukamine juka ugido wanroa wala zimaini mru hangu ya mungu ziziwa ya fanye 4500 euro basi haizo abomada la zi ajansi zindu waji 5000 na 5500 euro shami mwa wanroa hangu wa ubungu ziziwa zabarendi wakumine juka udo gido wanroa ya wala zima wanroa hangu wa mungu ziziwa ni senku pursa hizo ilazima ukamile joko urukwa da mino wandu hizo ya warkandari mjulizani ukane insha Allah ta'ala wa umra yeheji isangyo karibu nubakisha na demua yeheji wa mkinisha wandu wenji kwa na ukapre kwa tipre ukayo dejeheji sahiji nubakisha na demua insha Allah huwa yeheji ingarjua niso prepareze nukoza hao na kabula harakabani niso preparea ikanga sina 7 person na 8 person na 10 person ilirijeri kewa zima sina ugarimu yeheji shangarjua kada sina warabu wenji na maafrike wenji shanga mbu wakomori inshallah mkini shareke da sina 8 person au 10 person wa Komori narjodo bitarumaze video tena reona au mahali kaunde heji liyo inshallah taala sha ya muhani narombo mwezi mungurike wenji ukamu haunu deja wakati ngo mshashi shangarombo mungu ya heji ya muhani hiyo inshallah erdarasari ke wenji ambe amina mwejele heji ya muhani hiyo rike wenji wadadze wenji wababa wenji mashababi mwejele heji ya muhani rike wenji mwaje liye umra wa utu ranguda bahari hunde wandu wenji ili watu loharumaze listi oje wende ukango jo kamili 500 euro wende watu falika ba wende swafa na marwa ubali wa makana madina uzungusi wa ulale hizo pia 1500 euro ngorumio menjibu mzadze ngorumio menjibu mwanamsho hangu ngorumio menjira hana 1500 euro na ukujenda wazuri alikaba hizo ni vacancy ya utu ngabo ni vacancy ya december ngabo weza unjari magrupu nzima abo uombe Mungu ya usaidie uje wende wende wazuru ya Kaaba wende wazuru ya kaburi la mtume rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu wa sallam ala habibina wa nabiyyina wa qudwatina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.